السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وصحبه أجمعين. أما بعد، tunaendelea na somo letu la Qur'ani katika maqamati. Tuko katika maqam Hijaz, na kama tulivyoeleza jana kuhusu Hijaz, katika jawab unatokea katika sika, ukilazimisha yani jawab pale jawab ja. Ukiona jawab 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 unatokea katika razi. Sasa tunataka tuoneshe leo katika jawab vipi unatoka katika qarar kuja katika jawab, na kutoka katika jawab kurudi katika qarar vile inavyotakikana, yani adjusting just justification. Haya, Bismillahirrahmanirrahim. وَالسَّمَاءِ وَالطَّارِقِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الطَّارِقُ النَّجْمُ الثَّاقِبُ إِن كُلُّ نَفْسٍ لما عليها حافظ فلينظر. Unaona hapo sasa, hiyo kizidisha kidogo tu hapo katika jawabu, yani hiyo kidogo tu tunatokea kwenye shika. فلينظر الإنسان, ndio nilichokuwa nikifundisha hicho sika hiyo. Sasa فلينظر الإنسان مما خلق, خلق من ماء دافق. مونا يزون غازي نبغى نشوكا. آية، السلام عليكم.